Sabri Zamil Al-Mindhiri, elimu kwa dalili. Ambao walikuwa wao wameshika madaraka wana haki ambazo wanatakana wazitekeleze kwa raia zao. Ikiwa kwamba watatekeleza haki hizo, amani inakuwa ni wenye kutoweka. Kadhalika raia vile vile na wao wana haki ya kuwatekelezea viongozi wao. Ikiwa hapa totekelezwa, amani itakuwa ni yenye kutoweka. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe katika nchi yetu hii kuna mambo mengi sana. Mengi yao ni mazuri, lakini mengi yao vile vile bado kwa mujibu wa Uislamu hayo mambo hayako sawa. Kwa hiyo tunalinganiana, tunahusiana kuanzia viongozi ambao hivi sasa wanaonekana wapo katika madaraka, wanatekana kwamba hii amani ambayo tunasema ipo iwe ni yenye kutunzwa. Wasiwe wao ni waharibifu wa kuiharibu hii amani, watakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Na kadhalika vile vile viongozi wa kisiasa kwa vyama vyao ambavyo wao walikuwa navyo. Hii amani yetu sote, amani ni rasilimali ya wananchi ambao wanaoishi katika hii nchi. Leo sisi tunatoka sehemu moja kwenda msikitini, leo sisi tunatoka kwenda katika pirika zetu, leo sisi tunatoka kwenda katika sehemu nyingine. Hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameineemesha katika vijiji hivi, katika miji hii. Kwa hiyo hii amani ni amani ya kwetu sote. Kwa hiyo ikiwa kuna mapungufu katika zile sababu, kila mmoja anatakana awajibike, viongozi wanatakana wawajibike, raia wanatakana wawajibike, na kila yule ambaye anatakana awajibike kwa mujibu wa Uislamu ambao unavyomtaka. Kwa sababu inna fi ruhabi al-amn, kwa hakika katika ule wasaa wa amani ule ya'manu nasu, ndio watu wanapata amani. Amani ikapatikana kwa wasaa, ikawa ina utulivu. Maana sasa hivi kipindi kama hichi cha siasa, watu wengi sana wana hofu, na wale wafanyabiashara wakubwa wale tayari mali zao wamekwisha kuzihamisha, wamekwisha kuziweka nje ya nchi hii, kwa sababu wanaona wakati wowote linaweza likaja kutokezea jambo lolote lile, linaweza kaja kutokezea lolote miongoni mwa mambo ambayo yatakotokezea. Sasa tunahusiana katika haya. Viongozi wanatakana wao wachunge ndimi zao, wasiwe wao ni wenye kuhamasisha watu ikavunjika amani. Kadhalika viongozi wa siasa wachunge ndimi zao, wasiwe wao ni sababu vile vile kwa yale maneno, kwamba mtu anasema hapa lazima nizungumze maneno makali ndio nitaonekana mimi na msimamo. Ittaqillaha, muogope Mola wako. Elewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mtu azungumzi maneno yote yale atakayozungumza, ajue kwamba mbele yake kuna malaika wanaandika maneno yake. Sawa, ikiwa ni mazuri utakuja kuulizwa kuhusiana na maneno hayo. Thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im, kisha utakuja kuulizwa siku ya kiyama, mtakuja kuulizwa kutokana na neema ambazo mlizopewa, na miongoni mwa neema hizo ni ulimi. Kwa hiyo huko kuzungumza kwako huko maneno ambayo ya kutiribua hisia za watu, elewa kwamba hayo hayaishi duniani. Ewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa maneno hayo yatapelekea kuvunjika kwa amani, ikiwa maneno hayo yatapelekea kumwagika damu, ikiwa maneno hayo yatapelekea kudhulumiwa watu, ikiwa maneno hayo yatapelekea kwamba wewe labda una madaraka ukamwamrisha polisi au kumwamrisha yote yule kwenda katika pahala miongoni mwa pahala penginepo, pakasababisha kuvunjika kwa amani, pakasababisha kuvurugika, elewa ndugu yangu Muislamu, mambo hayaishi hapa duniani. Sisi tunalinganiana katika jambo la kuitana katika amani. Viongozi wanatakana wajitahidi katika hilo, na wale wa siasa wanatakana wajitahidi katika hilo, na raia nao vile vile wanatakikana na wao wajitahidi katika hilo, kuichunga hii amani ambayo ilikuwepo katika nchi yetu. Wallahi wewe unaona kwamba hakuna amani, lakini amani ipo. Angalia wewe nchi za wenzetu hivi sasa, kutoka kwao kwenda msikitini hawawezi kutoka, wewe unatoka unakuja zako msikitini. Elewa kwamba hiyo ni amani. Kutoka kwao kwenda katika pilika ambazo wao walizokuwa nazo hawapati jambo hilo. Wewe ndugu yangu Muislamu unapata tena kwa hasa, unakwenda mashariki ya dunia, unakwenda magharibi ya dunia, unakwenda kusini ya dunia. Hiyo ni amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, na hiyo min ni'amillahi alayka, hiyo ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amekuneemesha. Je, utazitumiaje? Je, utazitumia katika jambo la kumshukuru Allah? Je, utazitumia katika kuhakikisha kwamba wewe unaitetea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, au utakuwa wewe ni mtumwa wa matamanio yako, au utakuwa wewe
ni mtumwa kuitumikia dunia, na mwisho wa siku duniani utakuwa ni mwenye kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, kila neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuruzuku juu yako, elewa kwamba hiyo neema iwe ni sababu ya wewe kufaulu akhira. Kila neema ambayo Allah aliyokuwa amekuneemesha, ikiwa ya afya, ikiwa ya siha, ikiwa ya kukujalia kuwepo amani katika sehemu ambayo unaishi, na ikiwa amekuruzuku chakula na akakufungulia riziki za wasa, elewa kwamba hiyo ni sababu ya wewe uweze kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala vizuri. Kwa hiyo kuwa wewe ni mlinzi wa Allah, usiwe mlinzi wa kiumbe. Kuwa wewe ni mlinzi wa kusimamisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe ni mlinzi wa kusimamisha fikra na mawazo ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa wewe ndugu yangu Muislamu unaumia kwa nini sheria ya Allah haijasimama, kwa sababu huko duniani huko kuna kijiji kimoja ambacho watu wake ni 99.9 na wote ni Waislamu, na wote wamezaliwa katika mishipa ya Uislamu, na wazazi wao wakawakuta katika Uislamu, lakini kijiji hicho mpaka leo imeshindikana kusimamisha sheria ya Uislamu. Jiulize wewe ni kijiji gani? Na je, katika kijiji hicho wewe umo au humo? Ikiwa umo katika kijiji hicho, labda umekuja katika sehemu hii ambayo unasikia maneno haya, hebu jiulize, tafakari nini ambacho kilichokuwa kimekosekana. Kuanzia wa juu ni Muislamu, wa chini ni Muislamu, na raia wote ni Waislamu. Kitu gani kilichowashinda hata wakashindwa kuweza kusimamisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala?